maisha ya mfugaji inaendelea kubadilika kila ukame ikikuja. Saa ingine mtu wako na ngombe 20, ukame ikija ngombe 10 inafariki. Ni mambo elimu. Congestion katika darasa pia imekuwa ni shida. Kuna umuhimu ya kuweka sehemu kadhaa shule. Saa zote ukichagua kiongozi, unaangalia input. Alichangia nini katika kubadilisha maisha yako? Ameweza kupeleka watoto wangapi university? Ameweza kuajiri wa vijana wangapi? Tafadhalini sana wananchi tukufu wa Kenya, mwaka huu mkague, mchague.